12 mwezi wa Disemba mwaka 1999 katika kijiji cha Chepsamo, kilomita 30 kutoka mji wa Eldoret, alianza taaluma yake wanariadha akiwa na umri wa miaka 13. Na kwenye mbio zake za kwanza za nusu marathoni za Eldoret alimaliza katika nafasi ya 10. Kiptum alikimbia mbio zake za kimataifa mwaka 2019 na kumaliza watano katika mbio za nusu marathoni za Lisbon kwa muda wa dakika 59 na sekunde 54 miongoni mwa mashindano mengine. Mwaka 2022 mwezi wa Disemba, Kiptum alitoa ubingwa wa mbio za Farencia kwa muda wa saa 2 dakika 1 na sekunde 53. Mwezi wa Aprili mwaka 2023, mwanariadha huyo alishinda mbio za London kwa saa 2 dakika 1 na sekunde 25. Mwaka huo huo wa 2023, mwezi wa Disemba, Kiptum aliandikisha rekodi ya dunia katika mbio za masafa marefu za Chicago kwa kukimbia kwa muda wa saa 2 na sekunde 35 na kuifunja rekodi ya Eliud Kipchoge ya muda wa saa 2 dakika 1 na sekunde 9. Na kutajwa kama mwanariadha bora wa mwaka wa kiume nje ya uwanja. Brian Mose, runinga ya Look Up. Naam, asante sana Brian Mose kwa taarifa hiyo mtazamaji, kwa kweli ni